So leo naenda kufanya a thrift shopping. So nitaenda kuonyesha sehemu nazonunua nguo zangu za mtumba. And nitaonyesha a little bit of shopping, then I'll show you the whole of the clothes. So yeah, get ready for that. Most ya nguo zangu, especially tops, huwaga si buy more than 2,000. Kwa hiyo siendi beyond 2,000. No, never. And trouser mostly siendi beyond 5,000. So I purchase on budget. Na huwaga naenda sana Mwenge kwa sababu nahisi Mwenge is the best place na ni near my place where I live. So I think it's the best place to go. Na nitaenda kuonyesha hivyo. Baada ya hapo nitaenda kuonyesha nguo nilizonunua. So hopefully mta enjoy hii video. Kama bado huja subscribe, please subscribe na like kama umependa hii video. Na mvua ilikuwa inanyesha for like 3 days bila kukatika leo, so at least kuna hali ya hewa nzuri. Na nikasema okay, I'm home, why not go to do like this thrift shopping. So now I'm going. So yeah, karibuni kwenye channel yangu. Kingine. Hebu hichi. Kuna hii hapo mbona? Hiyo nyuki. Hebu hii. Jambo. Una mambo. Kazi rangi ya ukweli mashine ya maana imetulia vizuri. Shilingi ngapi unauza? 39 na kilo. Sasina tisa misi na bwana. Una shinga? Siko chope kinachafuka. Haya chachi kizuri. Kila kidogo. Mingine siya, kaya niwe mbugu yako hapa kwa mingi nino. Kama ikara ya ugoro ugoro mbugu sana. Bwana, fanya bei nzuri. Una shinga? F15. F15. Na? F10. Kiyaru cha F10 ya mna. Nisogeze. Wewe mguu wako ni mzuri kwenye viatu. Kila kiatu kitakupendeza. Viatu vyote kwenye mguu wako ni vizuri vyote. Wewe mwenyewe jiwe. Wewe kiatu vya 10 ndio sina. Nitu nauzaje? Tena tuna chenye hicho bei moja. Ndio sina kiatu cha 10. Simboni chefu. Na kumwambia bebe yako kikabila, unamwambia ulewe tu. Ah, elfu moja moja. Elfu moja. Wateja mbona mnapendelea upande mmoja? Ya nani moja bei? Hapo unataka wadai ya bokule wateja bei. Elfu moja bei. Aya moja bei. Wala la buku we. Ya mani leo dada tumemwaga. Iswaga ya buku we. Tumemwaga ya leo dada. Jera kuti, jera kuti, jera kuti. Mlifungua lini na lini? Jana mjafungua eh? Wow.
Thank you.